watu ya maroli wametoka kwa boda boda. Kwa pikipiki tuna maladroids wale tumeweza kuconvert. So boda boda ni channel ya kila mwananchi. Unapita pale tunakuunda, unaweza kwenda mahali roho yako iko. So boda boda is just a springboard to take you to the next level. Hatutaki uendeshe boda boda miaka 15, hapana. Tunataka uondoke, kwa sababu nayo yudhi wale wanaingia tunawa convert wanaweza kusonga. Now we have successful stories, hata wale wameketi hapa, we have successful stories. Ati wewe hiyo ba umefungua, umetoa pesa kwa boda boda. So wakati tunasema hustlers, ni kuunganisha hiyo shilingi 50 inakuwa 100, unafungua biashara ingine. Vile unaendelea kukua, unaondokea wengine, kwa sababu tunaendeleza generation. My friend Maina, you spoke like a professor. And I am amazed at the understanding and the knowledge and the experience that you people have. I am amazed. Nikisikia wale ambao wanadharau biashara ya boda boda, they should listen to you. Yeah, you speak 10 times better than they speak. Kwa sababu mumetueleza vile hii biashara kidogo inapangana mpaka inakuwa biashara kubwa. Mumesema vile pale chini mtu wa boda boda anaanza akipata pesa, aanze na kuspend, anaanza na kusave. So, I mean, surely, hakuna vile mimi nitaongezea hiyo umesema, Peter. You have spoken better than I would have done. Ule ambaye yako chini pale, we are saying it is time we have a conversation about ordinary people and their ordinary hustles. It is time we give a ladder to the man at the bottom so that we can all be climbing up. It is not a must that the majority must be at the bottom of the pyramid. We can change that pyramid so that we can change the status of every Kenyan.